Sehemu nyingi nchini zinaendelea kukumbwa na mafuriko. Wenyeji wa Murera, Juja wamechukua hatua ya kufanya kidogo wawezalo kupunguza athari za mafuriko yanayotatiza maisha yao ya kawaida. Wenyeji hao wamechangia na kukodi tinga litakalochimba mitaro ya kubeba maji ya gharika angalau wapate kuishi kwa amani kwenye maboma yao. Weru Mwangi na mengi zaidi. Wakati huu ambapo mvua ya masika inaendelea kunyesha katika sehemu nyingi humu nchini na kusabaratisha maisha ya Wakenya wengi, wenyeji wa Murera, Juja hawajaachwa nyuma. Kwa miaka mingi wamekuwa wakihangaishwa na maji ya mafuriko, na sasa wameamua kutafuta suluhu ya kudumu kwa kukodisha tingatinga inayochimba mitaro eneo hilo itakayowaepusha na janga hili. Shida yetu hapa Murera ni maji. Maji ni nyingi, juu saa zingine hata wakati demu imevunja huwa maji na inatusumbua sana. Saa zingine maji uteremuka ni kama mto. Tunajaribu, tumeongea na wenye walichaguliwa na tutengenezea barabara wakati wa mvua. Wamesema zaidi ya familia 100 zimekuwa zikihangaishwa na maji haya ya mafuriko ambayo yanaaminika kutoka kwa bwawa moja lililoko nyanda za juu, mara nyingi wakilemewa kufika kwao nyumbani, sasa wakitumai kuwa mtaro huu utawafaa kwa masika. Ombi letu ni kama wakubwa walioko wangetufikiria, sababu tayari tumetafuta namna ya kutafuta tingatinga ije itutengenezee hii mtaro, kwa sababu kuna watu wengi hawakuwa wakifika kwao nyumbani. Aidha hata mimi mwenyewe nakaa, kuna wakati mwingine nalalisha gari yangu kwa rafiki au kando ya nyumba yangu, kwa sababu maji haiwezi kuniruhusu niingie kule, kwa sababu barabara zilikuwa zimeharibika. Wengi wamehama makwao na kukodi nyumba za kuishi kufuatia kufurika kwa nyumba zao, wakitumai watarejea maisha ya kawaida hivi karibuni. Tumekuwa na shida ya maji kuwa mingi kwa ajili ya mvua vile imekuwa mingi, na imefanya hata watu wengine tumehama, tumetokea huko karibu na barabara ndio tupate mahali at least tunaweza ishi vizuri na watoto, mahali hakuna watu maji mingi. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Murera, Juja, mimi ni Weru Mwangi. Shukran kwa taarifa hiyo. Tukifulu